Madaraka na unga sikia nini? Madaraka? Hey, inakonga Madaraka. Sikia independent. Apana, independence inakonga Jamhuri Day. What? Apana, Madaraka ndio independence. Mina kuambia independence huwa Jamhuri Day. Full time? Wewe wacha bangi wewe. Jamhuri basi ni nini? Jamhuri. Hey, Jamhuri ni nini? Jamhuri ni siku ya kushangilia mashujaa wetu. Really? Oh, no. Apana, mashujaa inakuanga sikia Labor Day. Inakuanga sikia Labor Day. Kusema tu ukweli kweli. Mashujaa inakuanga sikia Labor Day. What did you just Labor Day? What are you looking for yet? Allah.